Bana, amani kufikie wewe unayetusikiliza hivi sasa Wisport TV kokote uliko. Sauti zinazounguruma kwa hivi sasa zinatokea mji mtukufu wa Tanga. Leo ni Eid ambayo naweza nikasema ni Eid kwanza, Eid pili itafuata kesho, japo kuna waumini wengine wa dini ya Kiislamu watasherehekea kwa siku ya kesho. Baadhi yao siku ya leo wameshaiona sikukuu ya Eid kama ilivyo kwa Seifu Mipapa kwenye line ya simu kutokea mji mtukufu. Hali yako iko vipi maalim? Japo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona Eid salama. Hivi nimepata pilau. Niko maeneo ya Dubai. Unajua sisi waumini tukiwa katika mfungo tunamheshimu Allah, na tukiwa katika Eid vile vile kwa maana ndio ada yetu. Kwa bwana Jafet yetu kwa yote namshukuru sana Mungu. Sema niseme nikushukuru na wewe kwa kunikumbuka. Sio jambo dogo tukifanya leo ya Eid, ukanipigia simu tuzungumze. Moja utakuwa umeona umuhimu wa bwana Seifu, na kushukuru sana bwana. Seifu, umechezwa mchezo katika uwanja wa KMC ambayo ni CRDB, lakini ukiachilia mbali hatua ya 16 bora, hivi sasa tunazungumza uelekeo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Tarehe 2 Tabora United tumeshaanza kumsikia Christina akizungumza maneno ya tambo mara baada ya kumfunga Young Africans katika raundi ya kwanza. Hii itakuwa vipi kabla tujaenda kuangazia Simba Sports katika mji wao ambao wapo hivi sasa ni ugenini dhidi ya Al Masry? Karibu. Asante Jafet. Kwanza nianze kwa Yanga, nadhani ndio ulipoulizia swali. Naam. Jafet, kwanza kabisa sisi tupo katika kipindi kila wakati. Mimi washauri fans zangu, unajua kuna wana Yanga wananipenda sana. Hivi hapo. Ndio wananifuatilia na wananipenda kweli. Wanashinda tu kuniambia wewe ni msema kweli. Sasa mimi niendelee kuwapongeza kwa sababu dogo nimekomaa Jafet. Naam. Sitaki miemko, wao waendelee kuleta comment zao. Isipokuwa wajue kabisa kwamba kuzaliwa na kuumbwa kwa Seifu kupo kwa sababu ya kuikosoa Yanga tu. Hamna kitu kingine. Yaani wao wajitahidi, wao wanafanya vizuri. Kila kwenye ubaya tutakwambia mfano Jafet. Naam. Iko sauti moja ina linki sasa katika mitandao ya kijamii. Inasemaje? Hatutaki si wao Yanga wakanushe. Sauti inaonekana kuna mlevi mmoja, namuita mlevi kwa sababu alichokifanya ni kibaya, hawezi ajitoke hadharani aseme ni mimi nimuondolee cheo chake cha ulevi. Kasema nini? Anasema anampigia simu mtu mmoja anaitwa nani Didas sijui. Anaonekana ni bwana mipango wa kamati za kiufundi za Tabora. Lakini Jafet, ukimsikiliza yule mwamba wakati anamshawishi huyu akae upande wake, hapo ndo nataka nianze kustick. Jafet, inaonekana kwanza huyu mtu anatishiwa amani. Unajua Jafet, tunapotaja jambo la amani katika misingi ya mpira tunataja vitu vya kweli kabisa ndio ambavyo vina maana, na wajue hatuwezi kupita klipu za namna zile sisi hata mara moja, kwa sababu hawa waliotajwa wapo, wakiulizwa watasema. Hivi kuelekea hii michezo Jafet, watu wanaforce kuwa na champion. Ndio maana Jafet niliwahi kukwambia Simba Sports ni bingwa wa vikombe hivi vyote. Ukitazama katika magando ambayo yanaendelea katika vikombe, unaenda kuona ubingwa ambao mimi nauzungumzia. Unakwenda kuitafuta nguvu ya vilabu vingine ambavyo vinahisi vinaweza kuwa mabingwa kumuondoa Simba siwe bingwa. Sauti ya mwamba inamsii yule mwamba mwingine ambaye yuko Tabora asiende Kongo kwa mtaalamu wake. Tena akimpa maelezo ya kuwa Kongo unapokwenda kwa mtaalamu, mbona ukwenda katika mechi ya Simba? Kama ulivyoacha kwenda katika mechi ya Simba, basi na mechi hii acha kwenda. Jafet, tufanye ile jambo limezuliwa lina ukweli ndani yake. Tufanye hivyo, si ndio, katika mjadala. Lakini mbona alikurinki jambo la namna hiyo kutengenezwa wakati wa Simba? Mbona alikuwa kama wakati wa Simba? Mbona alikuwa katika wakati mwingine jambo hili lilionekana lipo katika wakati wa Dar es Salaam Yanga Africa anakwenda kucheza. Na Yanga tabia yao, timu ambazo zinawasumbua huwa wanafanya attacking za lazima.
nje ya uwanja, ndani ya uwanja na hila nyingine kwa maana ya kuja kupata matokeo katika zote. Mfano EF iko wapi leo? Singida Black Stars. Yes, kwa nini ikiwe Singida Black Stars? Kwa nini EF isiwe Mbeya City? Kwa nini EF isiwe Njombe Mji? Kwa nini EF isiwe Geita Gold? Imekuwa Singida kwa sababu EF imekuwa tatizo. Yaani kama Simba wangekuwa wako on fire wakati EF inafanya shughuli zake, maana Simba wangekuwa machampion chini ya EF. Kwa mfano, saizi tofauti ya pointi moja. Sasa EF na Yanga, alafu umekosa matokeo. Inakuwaje? Tayari umemruhusu Simba akaendelee. Maana yake waliliona tatizo hilo kwa baadaye. Ni tabia yao. Saizi wanaiataki Tabora. Saizi imekuwa issue na Tabora, na wanajijua katika uwezo wa kawaida hawana uwezo wa kuifunga Tabora, tofauti na kuleta hila. Yanga uwezo wa kuifunga Tabora hawana, hata kwa bahati mbaya, kwa sababu unatazama kikosi. Mimi nimetazama hata federation ya jana, hujataka kusema watu wanaiba mpaka ndani ya mfungo wa Ramadhani. Unaikosea Young Africans kaka. Watu wanaiba ndani ya mfungo wa mabilioni ya pesa kusajili Saif Simba, unawakosea heshima Saifu. Azam wametumia mabilioni ya pesa kuisajili Azam, wao hawajawahi kuiheshimu. Kusema Young Africans haina uwezo wa kuifunga Tabora, hauoni kama unaipa Tabora ubora zaidi ya Young Africans, kitu ambacho sicho. Hapana. Bora Yanga watakuwa bora. Watu waelewe hili jambo. Lakini kwenye kutafuta matokeo, tactic, Tabora wana watu imara kufanya tactic kuliko watu wa Yanga. Na Yanga kama wana maarifa wakatafute masteka Tabora, kwa sababu jana tuliangalia mpira, watu wameiba jana mchana wa Ramadhani, watu wameiba Jafeti mchana wa Ramadhani. Umenielewa bwana? Kuna kitu nilikwambia, hatuwezi kufikiri kuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye anakimbia mpaka nje ya uwanja. Jana amepasia pasi ya mwisho nje nini. Lakini ulikuwa unamtaka yule. Jafeti angekuja tungemleta kwa maendeleo yake yeye, sio kwa mahitaji ya klabu. Kuna mtu tunamleta ili asonge mbele. Hapo unagandishwa tu maarifa. Umeelewa vizuri ulipo, kwa maana watu wa kimpira. Sisi tumemhitaji kwa maana ya kutaka aende akafanye shughuli zake mbele. Alipo hatauzwa kwenda klabu yoyote, atadumaa tu hapo. Umeelewa? Kama kwa walipodumaa wakina Halid Aucho, wanasubiri muda tu warudi kwa Uganda wakacheze mpira wa shilingi 15. Kama wanapodumaa kina Stefan Aziziali ambao tutawasubiri nao kwenda kuona, anaitwa Aziziali? Aziziki kaka. Nimesahau kidogo. Aziziki Stefan. Utafika na wao muda wao watadumaa tu hapo. Sasa mimi nimesema jana wameiba mchana kupe. Ujafeti hujaona au unaona aibu kusema watakutukana? Kwa nini wanitukane Sheikh? Hata Pacome Zouzoua kule alipokwenda kupiga kule mpira wa kutoka ule. Lakini kuna washabiki wa Young Africans aliiona na akaizungumza ile, na akapeleka shutuma kwamba waamuzi wa Karia wameshindwa hata kuiliona lile, yani kwamba sasa mnatafuta mazingira ya kuweka usawa hivi kwa mfukuto wa jambo lililopo. Leo kuna mfukuto na mechi na Azam kulikuwa na mnini. Lomalisa Mutambala anachukua nje ya uwanja analeta ndani, wanashinda. Kulikuwa na nini? Hali ilikuwa shwari kaka. Hali ilikuwa shwari, ya kukuwa na fukuto. Huyo shabiki ajifunze mpira. Kwanza hakuna shabiki wa Yanga anayefahamu mpira, yupo. Ajifunze tu, Mungu ndo alipoumba, si tuwe walimu wanafunzi, tuwe tunawafundisha leo, kesho na siku nyingine. Umeelewa Jafeti? Jafeti sijarudi kwenye timu kubwa kwa sababu Jafeti unatochanganya, unaoji maswali ya timu kubwa na ndogo kwa pamoja. Sasa nimeanza kujibu kwenye timu ndogo, timu ambayo inatafuta mashabiki ndo aisaidie, timu ambayo inatafuta watu ndo aisemee. Kwa maana saizi ukiulizwa Yanga Afrika, wasemaji wake ni kina Godi Yanga, wasemaji wake ni kina Mwalimu Yanga na wengine. Yani wamekosa wasemaji, na kina Nasoro maskini ya Mungu. Hao ndo wanaisemea Yanga. Sisi hatutaki mechi, msimamo wetu uko pale pale, sisi hatufanyi. Unajiuliza huyu Mburula mmoja ambaye hatakabiana. Lakini msemaji wa Yanga ni Alikamwe. Hao wengine wamepatia wapi? Mimi sijui, na Alikamwe hawezi kusubutu kusema mara 3 si atucheze mechi, hawezi. Aliwakumbusha kuna video yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliwakumbusha kwamba watu wana tabia ya kusahau, wanaposalimiana basi wakumbuke kuambiana kuwa hatuchezi, kwa maana wao hawatacheza.
hawezi kuthubutu kuja mara tatu wakazungumza hayo wanayoyazungumza. Tukiita ujinga wanaona tumewatukana, tukiita uchafu wanaona tumewatukana. Jafet kitaalamu na kimaarifa kabisa, mtu mwenye akili timamu hawezi kuzungumza vitu vya hovyo vinavyozungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga na viongozi wao ambao hawataki mema mpira huu. Mimi vite vitu vya hovyo Jafet, nisitafute neno jingine. Kama na vitu sahihi ufanywa na mtu sahihi, tofauti na hapo vitakapofanywa vitakuwa vitu vya hovyo. Sasa wamebaki wana misimamo ambayo inaondoka katika mpira, ipo nje ya mpira. Eti wanadhani sisi tunaomba zaidi kucheza mechi. Sisi tuombi zaidi kucheza mechi. Sisi tunataka ifike wakati Jafet, hivi vitu vipewe busara zake. Watu wawe na adabu, wajue kuwa TFF ni zaidi yao. TFF imelinda madudu mangapi ya watu Jafet. Sasa imebidi sasa inazidi kudhihirika. Nimesema na jana wameiba mchana kuusi, na sasa hizo wanataka wakamwilie Tabora. Na hizi kelele za kujifanya hawataki TFF Jafet, ulikuwa hujajua na TFF watazame kwa umakini. Hawa watu wanataka TFF ikae upande wao, wasituongopee. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna pokuta wanajifanya wanataka TFF, ili allow TFF iishi upande wao. TFF tuambie hawawezi kuondolewa na majangala hata siku moja. TFF ipo kwa mujibu wa sheria. Majangala hawana uwezo wa kuiondoa TFF. Jafet, huo ndo ukweli. Umezungumza kuhusiana na busara, na ndio eneo pekee kwa hivi sasa linazungumzwa. Unadhani vuguvugu hili linasababishwa na Young Africans kuto kuwepo kimataifa, kukosekana kwa ubize huo kumewapa nafasi ya wao kuzungumzia zaidi swala hili kuliko swala lingine lolote? Unahisi? Mimi niita hii drama. Jafet, umesahau? Yaani kwamba ni movie. Nimeita hii drama baada ya kufeli vitu vya msingi maeneo mengi. Mwenyewe kwa kuogopa viongozi wao wataujiwa, watu watataka kujua, watafanya hivi. Mwenyewe na watu pengine watamezeshwa mate ya akili, wakatengeneza drama ambayo wakatia watu ujinga, ni uite hivyo, watu wakaishi nao wanauzungumzia wote, wazungumzi maendeleo ya klabu, hawajui klabu inakwendaje, hawajui kitu chochote. Yani watu wamechezewa kwenye mchezo wakaingia kichwa. Sasa hizi ndo wanakiabudia. Sasa hizi ndo wanakijadili. Hiki ni kidrama fulani hivi ambacho Jafet kimsingi mimi ningesema TFF. Yani kwa kutia adabu soka letu, sio Simba sio Yanga. Yani wangesema mechi ipo na itachezwa bila kujadiliana na mtu yoyote. Umeelewa sijui? Lakini kwa sababu nchi yetu imekaa katika miguu ya kisiasa, nchi yetu imekaribisha vitu ambavyo havina msingi, eti wanaenda kubembelezwa watu ambao katika soka hili hawajawahi kuifanyia nchi chochote katika soka hili. Chochote kile. Hawajawahi kuheshimisha nchi kwa hatua yoyote. Hata kukaa nafasi ya 10 bora Afrika hawajawahi toka mwaka 35 walotengenezwa. Mwaka gani wamekuwa 10 bora tu Afrika wakawa nafasi ya 9 lini? Au ni watu kuja wakakaa wakasumbua soka lenu? Shughulikeni tazama, wanasiasa wanahitaji kura kutoka kwa watu, sasa wanatuletea si bla bla, na wao eti wanajiona wanao mdomo wa kuizungumzia TFF. Tuseme hivi, narudia kusema, hiki wanachokifanya Yanga leo, TFF wakikifanyia masiara, Simba nao watakuja kufanya jambo lao. Mipapa, naomba nikope maswali mawili kama alitokuwa moja. Anaitwa Genius wa Africa, ni shabiki wa Young Africans. Namnukuu, amesema kwamba hakuna mashabiki wanaoongoza au wanaoishangaza Tanzania hii kwa upuuzi kama mashabiki wa Young Africans, kwa kumlinganisha Ikangalombo na Edwin Barua. Swali la kwanza, kwa namna ambavyo umemtazama Ikangalombo na kile alichokizungumza, unadhani atakuwa ni sahihi kuwaita wenzake kwa jina hilo na yeye akiwemo bila kumuondoa? Swali la pili, alihoji kuhusiana na kile ambacho klabu ya Young Africans imekubaliana na wizara ya utamaduni na mambo ya kale ya Zanzibar kuhusiana kutangaza utalii wa visiwani Zanzibar. Kwenye jezi ilionekana visit Zanzibar. Ina maana mkataba wa awali haukuwa mezani au ulikuwa wapi? Mbona hawakuuona? Jafet. Huyo mwamba kwanza mimi msii, kwa sababu hao jamaa hawapendi kuambiwa kweli. Kama wanamjua awe makini, akikutana nao wao yanapita mbali, anaweza akatobolewa hata na bisibisho zamni wa shamba. Kama bouncer wao wanafikia kupiga watu, na waangalie maneno yao kwenye mitandao ya kijamii, hawana busara, wanatukana, wanazungumza vitu vya ovyo. Nianze katika issue yake ya mwanzo.
Kwanza ni kukosa adabu kwenda kumlinganisha mtu kama Barua ambaye age yake, uwezo wake katika uwanja, namna ambavyo anahitaji kufanya kitu kikubwa katika mpira na Ikangarombo. Kwanza ni kukosea adabu mpira. Kama Ikangarombo alifanya vizuri akiwa yuko katika nchi ya huko alipokuwa, sio, umeelewa? Ukweli katika mpira tuwezi kufanya comparison ya iko alichokifanya huko ukaja kushabisha na hapa, kwa sababu mpira una tabia zake na taratibu zake. Kuna siku wakati namsifia mimi Kibisawala nilikwambia siwezi kumnajisi Clatous Chota Chama kwa sababu alichofanya Chama Simba ni kikubwa, kama una kumbukumbu nzuri. Mswadakta. Niheshimu kile ambacho walikifanya Clatous Chama, lakini nikasema kwa muono wangu na muona Kibisawala anaenda kuwa hatari kuliko Chama. Sisi kuna muda tunazungumza mpira na wao wajifunze kwetu, sio dhambi. Wasifikiri kila tunachokisema sisi, mimi sikai kuzungumza ili nani anisifu. Kwanza mimi siwe kuomba dua mashabiki wa Yanga wanisifie, sijawahi. Na muomba Mungu kila siku anikinge, sababu naamini maarifa hawana. Umeelewa bwana? Kwa hiyo huyu mwamba amekwenda kunanajisi, yani hata hapa katikati ukiangalia huyu Kangarombo si anacheza federation tu brother. Unamzungumza mtu ambaye anapiga goli lake katika federation ya kafu, anisababisha Simba kusonga mbele kwa sababu mechi ile kama mwanamume yule mechi na Tripoli. Kama mwanamume Mabululu walikuwa wanatuweka hewani, manake 2-2 aggregate wamekwenda. Mwanamume anakwenda kuweka msumari wa 3, anawakataza, anachukua mpira toka katikati ya uwanja. Azuiliwi na beki wa Tabora beki wa nini ile timu inaitwa nini? Songea. Songea United. Hakuzuiliwa na beki wa Songea United, tuelewane. Amezuiliwa na mabeki wa level ya mashindano makubwa. Ahli Tripoli ni timu kubwa, sio, umeelewa? Anawadai mpira, anaenda kuweka wavuni. Mtu huyo unaenda kumlinganisha na mtu amewafunga Songea United, kawafunga sijui na KMT nini, yani ni timu ambapo hata mimi nacheza na napata goli. Ni kukosea adabu mpira. Mleteni Premier League basi afanye kitu, mtoeni mpelekeni klabu bingwa afanye kitu, afanyeni mnachokitaka. Sisi tukatai kwa sababu sisi watu wa kulinganisha, wao ndo wana ushamba wa kulinganisha. Huyu bwana afanana na nani? Sisi tufanye vitu hivyo bwana Jafet. Bwana Jafet, nisionekane nimetoka kimsingi katika hoja, nilitaka nikumbushe baadhi ya mambo na hata nipaguse kidogo Jafet kwa maslahi ya mpira wetu. Jafet, tukubali tupatae. Mimi ninapozungumzia Simba na uwekezaji namzungumzia tajiri namba 12 sasa kwa utajiri Afrika. Namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa mujibu wa Forbes. Namzungumzia Mohamed, anazidi kupanda kila kukicha. Nikisema uwekezaji wa Simba nazungumza Mohamed. Lakini Jafet, turudi kwa Azam. Jafet, Azam ameweka fungu kubwa sana katika mpira wa Tanzania, ipindiki. Bilioni ya fedha amekwenda kuchukua baadhi ya hela nyingi Azam. Kusaidia hata katika ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu Azam wanatoa zaidi ya milioni 500 kama nitakuwa sikosei. Hata huyo mdhamini wa ligi kuu mwenyewe atoi fedha nyingi kuliko Azam. Jafet, hawa jamaa wanamnajisi Azam kwa kiasi gani Jafet? Kwa nini Azam waheshimiwi katika mpira wetu? Mimi sizungumzia Azam Club sasa. Nazungumzia watu wanaosupport mpira, masponsa ambao wanatoa mabilioni ya fedha kwenda kusupport mpira wa Tanzania. Hivi hawa Yanga wako sawa sawa? Jafet, kama siku mnajisi Azam na kumfanya kwa Azam muonekane wa kawaida, leo niko tayari kumtetea Azam, sina shida katika hilo. Nazungumzia Azam Company Limited, lakini nieleweke. Sizungumzia Azam team. Kwenye lipi kwa nini umtetea Azam? Mimi mwenyewe umeniacha njia panda hapa. Ndio. Jafet, nisikilize kidogo nikwambie. Mgogoro huu unaoona umetokea ambao unataka kuzalisha ujinga katika mpira wetu. Ni mgogoro ambao iliyovunjwa ni nini Jafet? Mechi. Ni mechi. Waliovunja TFF hawana kanuni inawaruhusu kuvunja. Inawaruhusu ila sio kwa kigezo ambacho kilikuwepo. Kigezo ni nini ili wavunje? Kigezo ni uvunjifu wa amani. Wakiona upo uvunjifu wa amani wanaruhusiwa kufanya hivyo, ndio. Lakini haukuwepo uvunjifu wa amani katika uwanja wa Benjamin. Bado mwenye jicho la kuona hivyo pale Yanga hasa akasema uvunjifu haukuwepo. Kwani amani inavunjwaje Jafet? Kwa chokochoko ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinafanya watu wanaozuia wengine wasifanye mazoezi, ambapo hazikuwazuia pia mashabiki kuja uwanjani kwa sababu walikuwa wamekata tiketi. Anasema si zilikuwa zinazuia hao wengine wasifanye mazoezi. Swali langu Jafet hapo, hebu shika jingine. Yaani wakijibu hao wanaacha kujibu, wanaleta upuuzi. Simba walifanikiwa kuingia? Hawakuingia. Polisi hawakuwepo?
Walikuwepo. Ndio polisi wameshindwa kuwazuia hao na wazuia Simba hawa wakiamua kuvunja amani, nani anawazuia? Jafet waambie wakajifunze tena, si tunazo akili nyingi. Kwa hiyo intelligence iliposema uvunjifu wa amani, maana yake polisi nimewaona nao wameshindwa. Polisi wameshindwa kuzuia majinga fulani tunapiga vyuma. Mimi nitawaita hivyo. Watakapokasirika wakifanya maamuzi ni wajinga tu, kwa sababu walichokifanya ndio sifa yake. Polisi wameshindwa kuwazuia, afu nasema kuwa uvunjifu wa amani. Huo wenyewe ni uvunjifu wa amani. Huo ni uvunjifu wa kanuni. Eti kanuni mkivunja nyinyi, Mbulula FC sawa. Kanuni ikivunjwa na TFF mjiuzuru. Waambieni na hao wenu wajiuzuru kwanza. Waambieni watu mlioweka hapo ambao wameshindwa kudhibiti timu yao, wameshindwa kudhibiti mipiga vyuma, waambieni na wao wajiuzuru ili wale wapiga vyuma ionekane walifanya makosa. Unamwambia Mguto jiuzuru, kakaangu, unajipendekeza kwa Mguto, unataka posho. Mguto ajiuzuru kwa sababu yako wewe na akili yako ya shilingi 15. Ili la pili la mwisho, wewe liruke, tutalipeleka eneo husika ili watujibie.